Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu mpenzi msikilizaji wa maneno haya matakatifu yaliyovuviwa. Jana tuliona Zaburi 23. Kumtumikia, kuchungwa na kulishwa na Mungu wako. Unakuwa ukiamua kufanya maamuzi hayo, unakuwa katika ulinzi wa gharama kubwa kuliko ulinzi wote ulimwenguni, na wema na fadhili zake zitakufuata siku zote za maisha yako milele zote. Yaani wewe hutatafuta fadhili, hutatafuta wema, watu wakutendee wema, Mungu ataamuru vitakufuata. Hivi ndivyo lisemavyo neno la Bwana. Sasa tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako. Saa hii tunataka tuseme neno lako la Zaburi 24. Ninaomba Roho wako akafungue masikio ya mtoto wako. Neno ambalo umeliweka ndani yangu likatoke kwa nguvu, na limsambaratishe uovu na nia zote ambazo ziko kinyume nawe katika maisha yake. Akawe mcha Mungu kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wewe ni mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu? Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kama ni mkazi wa dunia hii, tambua ya kwamba wewe ni mali ya Mungu, unamilikiwa na Mungu. Sasa hii haijalishi kama unatambua hilo au utambui, unamtaka Mungu au umtaki, unamheshimu au humheshimu. Wewe ni mali ya Mungu kwa kuumbwa. Vitu vyote ni mali ya Bwana. Hata shetani katika majaribu yale ya Yesu Kristo, alipojaribu kumwambia nitakupatia vyote, kimsingi ndio maana Yesu alimpuuza kabisa. Hakujibu masuala ya mali, alijibu swala la ibada. Maana mali ilitumika kama kigezo cha kumshawishi Yesu atoe ibada kwa shetani. Yesu alimwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Hakujibu swala la mali, maana mali zote ni za kwake, ni za Mungu. Shetani anataka kufuata uragai, na hata sasa hivi anagawia watu mali zote ni za Mungu. Maana fedha, dhahabu, majumba, hekima, vyote ni mali ya Mungu. Shetani ni mpangaji tu, amepewa tu ashikeshike hapo, lakini ukimpokea Yesu Kristo hana mamlaka tena juu ya chochote. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba wote tumenunuliwa na damu ya Yesu. Wote. Damu ya Yesu miaka 2000 iliyopita ilivyomwagika katika msalaba wa Calvary, ilijumuisha kila mwanadamu aliyewahi kuumbwa. Sasa na wengi watapotea, si kwa sababu hawakuokolewa, bali kwa sababu mwanadamu ni kiumbe wa hiari. Uliamua kupuuzia wokovu. Sasa Mungu hawezi kulazimisha uende mbinguni, kwa sababu ukienda mbinguni ukiwa mbea utaharibu mbingu. Ukienda mbinguni ukiwa mzinzi, kuna mtu anatamani uzinzi ni bora kwake kuliko mbingu. Anatamani ibada za sanamu. Ibada ya sanamu kwake ni bora, kuabudu miti na mizimu na irizi na uchawi na ushirikina kwake ndo utoshelevu wa ukiroho. Sasa huyo ukimpeleka mbinguni atakwambia nimekuja kufanya nini huku? Sitaki, nataka kule motoni. Kwa hiyo wote tulikombolewa, tulisamehewa bure, lakini wachache tumepokea na kukubali huo msamaha. Na kupendekezea rafiki yangu, mtoto wa Mungu, saa imefika. Maisha ni mafupi, maisha yetu yako mbinguni. Kubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako ili upate kuokolewa. Vitu vyote ukiwemo wewe ni mali ya Mungu. Swali, je, unamruhusu afanye kile kitu anachokitaka kwenye mali yake? Hapo ndo tofauti nyingine inapoanzia. Unaweza ukatambua ni mali ya Mungu, lakini humruhusu Mungu afanye chochote kwenye mali yako, kwenye mali yake ambaye ni wewe. Wote tunamilikiwa na Mungu, na hii ndio tofauti kati ya watu wa Mungu duniani
na wale ambao ni watoto wa Mungu, kwa sababu watoto wa Mungu ni wale ambao wamekubali kuwa kama vyombo mikononi mwa Mungu. Akisema jambo, akitaka kufanya jambo, nataka niweke roho wangu ndani yako, anakubali. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, na yeye atakayefungua nitakaa ndani yake. Sasa anabisha ndani yako, na umeamua kufunga mlango kwa maisha yako yote. Unafunga mlango kwa sababu ya uchawi, unafungia Mungu milango kwa sababu ya mizimu. Katika saa hii nataka nikutie moyo kwamba saa imefika. Fungua moyo wako kwa Baba yako wa mbinguni ili upate kuokolewa. Warumi 6 mstari wa 13, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Kwa hiyo neno la Mungu linakutaka ujitoe kwa Mungu ili uhesabike kwa mtoto wake. Na ndio maana anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na matendo yake ndio mnayoyafanya. Kwa kuna Ibilisi ana watoto na Mungu ana watoto, lakini wote jumla ni watu wa Mungu, watu wa Mungu. Ndio maana huwezi kumbagua mtu kasema wewe ni mtoto wa Mungu afu nabagua mtu. Hapana, kila mtu ni kiumbe wa Mungu, lakini kiumbe wa Mungu mwingine amechagua kuwa mfuasi wa Ibilisi, baba yake akamfanya kuwa shetani, adui aliyeshindwa, ambaye ana lolote, ambaye muda sio mrefu atafukuzuliwa na kuteketezelewa mbali. Lakini wengine tumechagua Yesu Kristo, tumaini lenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutia moyo, hujachelewa, mchague Yesu sasa. Sikiliza Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Je, unataka kuwa mwana wa Mungu? Mpokee Yesu Kristo na kupendekezea Yesu Kristo saa hii aweze kuwa Bwana na Mwokozi wako kwa njia ya ubatizo wa maji mengi na ujazo wa Roho wake Mtakatifu. Unapewa kibali, unaandikishwa kuwa mtoto wa Mungu. Wito wangu masaa haya ni Ufunuo 18 mstari wa 1, wa 2 na wa 4. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Mstari wa 4, kisha nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Sikiliza, ili fungu la kwanza linataja moja kwa moja ni malaika akitoa maelekezo. Babeli ni machafuko, muunganiko wa dini na uovu, muunganiko wa Mungu na ushirikina, muunganiko wa dhambi na utakatifu. Wote walio wanaojiita watu wa Mungu wanaitwa kutoka Babeli, ngome ya kila roho mchafu. Majini na mapepo na mashetani yamekufunga huko. Saa hii ninakuita utoke huko. Sasa malaika ni mjumbe na mimi ni mjumbe, lakini mstari wa 4 akasema nikasikia sauti kutoka mbinguni. Haisemi ni ya malaika. Sauti hii ni sauti ya Mungu wako. Ilisemaje hii? Ni ya muumbaji wako. Ilisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Sikiliza, nimekwambia kuna tofauti kati ya mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu. Wewe unapoendelea kubaki katika dhambi, bado ni kiumbe wa Mungu. Anakuita utoke huko ili uje katika ufalme wake, upate kuitwa mtoto wa Mungu. Na sikiliza, kuna sifa nzuri za kuwa mtoto wa Mungu. Utakuwa mtoto wa mfalme, atakuhudumia, atakujali, lakini mwisho wa siku atakuokoa. Je, maisha yako unayoishi umegundua ya kwamba wewe ni mwanadamu tu, ni kakiumbe tu ka Mungu? Haujachagua kuwa mtoto wa Mungu akupendaye ili siku ajapo akuchukue. Ikiwa unadhani kwamba maisha yako unahitaji kubadilika, na mimi nakupendekezea, huu ndio uamuzi wa thamani. Hutakaa ujute, utakuwa ni mtu wa maana, ubinadamu wako utapanda hadhi, utakuwa ni wa thamani machoni pa malaika na Mungu wako. Mpokee Yesu Kristo. Ikiwa unasema kweli, mtumishi wa Mungu, na mimi naona nahitaji nianze upya mahusiano yangu na Mungu, nahitaji nibatizwe, nijazwe Roho Mtakatifu, nipewe kibali cha kuitwa mwana wa Mungu. Ikiwa ni mapenzi yako, Mungu akubariki. Wasiliana nami
Mtukuze Mungu wako katika maisha aliyokupatia.